Hii mambo ya Mogoka imeleta shida sana Mogoka. Naona hata rais jana ameita viongozi ya Embu. Mambo ya Mogoka imeleta shida. Gavana wetu wa Mombasa ameban Mogoka. Kilifi, Mungaro my good friend pia ameban Mogoka. Sasa my own opinion, kwa sababu watu hawa let hili swala la Mogoka vizuri. Nimeona women de pia Mombasa amekuja very strongly na kusema wamama wamefanya demonstration wengine wakaleta shida kuhusu Mogoka, ati kuwa nguvu za kiume inapoteza. Tumeona juzi the around 6 youth wale wa kukula miraa wamechomwa sababu walikuwa wanajaribu kuiba waende wanunue madawa zinaitwa bugizi huko Mombasa. So wale wanakula Mogoka na inasemekana Mogoka inamaliza nguvu za kiume. Hebu viongozi ya Western Province musaidie hawa viongozi ndugu zangu wa Coast Province. Mogoka is very cheap. Mogoka is very cheap pia. Leteni hii Mogoka mu supply. Ipe youth employment, wakulima wapate pia income, kwa sababu mimi when I have these problems na I want to confirm that my problems zilikuwa sorted zote na zikaisha. Nilikuwa natumia Mogoka. It seems like Wameru hawataki kubali wameban miraa Mombasa. You know Mombasa is one of the biggest consumers of miraa. So Mombasa waliban miraa because imeharibu watoto. Watoto wamekuwa zombies. Watu wamekuwa dead men kwa streets. So wakaamua wakaban hiyo miraa. But now there is a new style of transporting miraa into Mombasa. Unlike back then walikuwa naitransport to kila mtu akiona. Saizi wanatumia hii style hapa. Wanaweka miraa kwa vibuyu kama hizi. Alafu wanaisafirisha paka pale Mombasa. So there is a bit of an outro in Mombasa because watu wanajam, mostly parents, wanajam kwamba if Merus wana complain kwamba miraa ifai kwe ban because ina provide ya food, it brings food on their, it puts food on their table. Mbona hao wasiuzie watoto wao? Mbona watoto wao wasikuwa wanatumia hiyo miraa? Why are they exporting to other counties? So what do you think about this? Should miraa be banned in the whole country? Ama iendelee tu kutengenezwa kwa sababu maybe you think it has some health benefits or something like that.